Alafu mi zoom kidogo. Ni zoom tena nataka nyote muonekane. Si ndio zoom kidogo tuonekane. James una sambuku. Sasa mimi niko poa hapa. Tuanze. Ungefanya hivi kwanza hiyo season kama itazoom. Ai zoom twende. Zoom ngoja na zoom. Hello guys. Mimi kwa majina naitwa Mariam, surangu singeni kwenye macho yenu, pia singeni kwenye screen zenu mnazozitizama mahali kokote mnakofuatilia movie za kambini aka Bembe movie. Jamani tunasema tu asante kwa mashabiki zetu mnavyotupongeza na mnavyofuatilia kazi zetu, lakini tunapenda comment ziwe nyingi. Kama nimefanya vizuri naambia nimefanya vizuri, kama nimekosea nishauri niongeze nini ili nizidi kukukosha wewe shabiki yangu unayenipenda, unayenifuatilia, na Mungu atakubariki kwa hilo. Hapo hapo kwa majina naitwa Nicole Dina, kama mnavyonifahamu. Ya tuko location, tuko kwenye upishi, tunaandaa vitu vizuri vizuri. Ila nilitaka kusema kuwa ndugu zangu, hichi tunachokifanya hapa sio kwa ajili yetu tu, tunafanya kwa ajili yenu pia kama ushauri. Yeah, hivyo na mda mwingine msio natutupilia, tunafanya vizuri, mnacheka huko. Mda mwingine tupongezeni jamani, hata maziwa nini, si unatoka kwenye upishi midobe imekauka hivi na jua lote hili. Asante mnakuwa mnatupatia hata maji ya baridi, hivyo itapendeza sana. Asanteni sana. Ya yeah, anayepatia hapa naongea ni Elocho Daniel. Wengi wananiita Mr. Pito kwa mda huu. Sasa mimi naongelea kuhusiana na swala la uwekezaji wa mambo. Unajua sisi tunafanya kazi, lakini kazi yetu inaonekana na watu wengi sana. Na hisi kazi zetu haziwezi zikaenda mbali sana. Kama leo tunaweza kuona na kuna nyimbo mpya ya Nigeria, ni kwa sababu ma TikTokers pamoja na watu wakwao wanavyoweza kusambaza kazi zao. Utakuta kazi haijatoka, watu wanakuwa naichukulia njuga kuweza kuisambaza kazi hiyo. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba hakuna ukubwa wowote ambao tunasema Bembe to the world. Bembe to the world ni kauli ambayo sisi tunaiongelea tu ndio. Lakini inahitajika kila mbembe popote alipo anahitajika aongelee kuhusiana na kauli hiyo. Bembe to the world itaenda to the world endapo sisi wote tunashirikiana kwa mkono mmoja. Na sio kuachilia tu kwa sababu sisi ni waigizaji ambao tunaigiza. Natuachia kazi yote kwamba tunaigiza na kusambaza. Hapana, ukiweza kutumiwa linki ama ukiona linki YouTube, jaribu kusambazia mtu mwingine ambaye yupo inchi nyingine. Hapo hivyo ndo unaisambaza Bembe through the world, yani bembe duniani pote pale. Na usisahau kitu kingine kimoja, nyinyi ni watu ambao tayari mnakuwa na uwezo mkubwa, pia mnakuwa na kile kipato kidogo, na najaribu kujiunga kidogo ili kuweza kushirikisha hata msanii wa Nigeria aje kufanya featuring zaidi pia na Elocho, ili uangalie uwezo wa Elocho na yule msanii wa Nigeria ambao utakaoweza zaidi sana kuwa mkubwa. Ukiwa wa kwanza kufanya, wewe ukiwa wa kwanza, ukijitoa kwa moyo mmoja, ukiwa wa kwanza kufanya, naamini unaandikwa na ubembe kote wanakujua. Wabembe hoyo. Oye, wabembe hoyo. Bembe mkubwa. Oye, oye. Nadhani mmeshasikia mambo mengi sana. Niite brother James hapa. Nilikuwa sijamaliza kaka. Ila huyu jamani nimemkatikizia kwa sababu hataki kumaliza kabisa. Ni kwamba ndio sisi tunapenda sana mnavyokuwa mnatusupport, lakini kuna jambo lingine mnakuwa mnalisahau bana. Unajua kazi bila kitu tumboni, yani kazi haiendi. Haiendi, haiendi kaka. Haiendi, inaendaje? Na usisahau kitu kimoja, kuna namba huwa mnaziona. Kila kazi utaona zile namba ziko pale. Namba zile. Sio namba za brand kwamba tunavimba eti utanipigia, hamna, zile ni namba za M-Pesa ndugu yangu. Sasa kidogo unapotaka kusupport watu basi gusa ile namba, fanya kitu. Sio unatuangalia. Tachilia brand chili hapo. Let me nyaka hivi pamoja sana. Hii ndo sura zetu natural. Yeah. Hatujaweka filter wala makeup. Hii wanaita kundi gani? Wanaita kundi grow up team. Yaani kundi la watu ambao wamekomaa kiakili pamoja na kifikra. Tunahitajika zaidi sana kutayarisha vitu vipya ambavyo vitakavyokuwa tofauti na waigizaji wengine. Na tumango ase anose. Tumango ase ase anato mwatere. Tumango eto to omono mose ani ololan TV ni olekera. Bompe ona eti mo yitwa tonga eto lo bebi no kole ma. Roje meti ko ke ko ke. Grow up team. Ha! Yeah. Ebara. Ah ni kwamba mmewasikia Batenda Iswahili na utende Bembe. Evan. Muwa bembe tu atilicha. Ule tochitomo kwa malomba kali osa.
pesa. Sasa support. Kwa hiyo kidogo kama mavuti wana eto achi tatona basha bila benu. Mushilo malo omanga ba wetu kwa hiyo mube mtu watelecha, mube mtu watelechi tuwa makala, tuwa njendeleza ma episode, mchuba mtu nyeka o episode tachimu uwalu mbakalua ee. E. Ole episode chichosh elanjela lumbakalua i osabu basha. Na kitu msito kijua undo director wetu, anaitwa director Eli. Waya. Ini director Eli, itebi atenda meswahili. Kwa hiyo, ibibyo. Na namba chile chicho chile ono nsichi uwa. Watoma tuwa obe molu hawa, analobe china. Omwana natoma bakalwa achi otu atile chamanga sana sana sante sana ciao.